ya bidimu ya zitawe utozivumbua meso inshallah utaala ya mungu jotieje ya mwikanga we tayari nrenge 4 minuit bas tina urenga zenje 3 a 5 minuit na mjofanya resume ni mwambie ni ze dosye ni ze secret ni ze dosye tre lour tina urepete zenji na mtojenda vitfe ikati sanga si tayari ni mnike ni ze dosye tre lour ni ze secret ikonga mjorenga 5 minuit basi ya mungu miezi mungu ni zenjeze ikanga si tayari na mtieje emu zeno mfukare la zivumbua banu Mwenyezi Mungu ajele rezifanye zomfukare ikamuruka jashinda mbona tsofanya mbili au nzima tiaje emuzendongo sabarazi vungwa banu Mwenyezi Mungu ajele rishindere zifanye ilirike hontsini mwe sheivuli shahi arshi ya Mwenyezi Mungu rishindirike harimaze grupu mfukare ze set grupu za vungwa banu haina mriambi amina Mwenyezi Mungu arjelie ze grupu sabazi zorike vamoja vavo watu watoka hontsini mwe sheivuli shahi arshi ya Mwenyezi Mungu abasanga mtu harimwa yedesi yenga mtu zitsanganya pia amtsanganyo zondaro arimwa 5 minute de dossier ni ze secret ni ze nouvelle kamzi tsanganyo direct mtsanganyo direct ilinjo wasulie dossier handani ngani mnikonize nouvelle nimnikonize nouvelle ngenjo harimwa ze dossier okaze de songo tre lourd ze dossier première chose si juliziwa ni wandri kao ngwajo doa kouti ya ze signature Ya ukana amnimnikoniza nouvelle ranze ngenje ze dossier ngenimnikoniza nouvelle ngenje arma ze dossier première nouvelle ya ukana tsijuliziwa ni wandika woma vamana ushinda wodoto kuta ze signature hizo ya ukana harimwa semeni banu ngardoni kiwa ye papier ya he autorisation rendeleye riwahe edapitali ya hatu komjini mtsamdu ya washi yo nouvelle ngemjo harmaze dossier njoka zito wabasa shahada ne nouvelle sinikiwa formation yokena kauroha mahakama au kautoriza sweke doroha mahakama yani randiso wa hospital rizilwa ne serikali waja serikali rwajabas washanjo ma ministry waja wanraj ye nouvelle ya mwando sinikiwa no wandu wabidi wasinye aboyo yusinye wani mru ministry Yusinye wani mru prefe. Yusinye wani mru mera. Sinikiwa formasyo. Chantina ufungwe mru ya nika. Sinikiwa formasyo ya konfirmasyo. Chantina hamba dobe ya nambia. Shamjuoka e ya hamba. Umru loho usoni. Wakongu doduate sinyetuiri. Umru wakongu doduate sinyetuiri. Timpaka ya mbie mru. Waye katote sinyetuiri wa zabarizisi. Anjuliza ukana. Harumwaseme ni bangu. Ngarjoni kwa papie. Ne autorisation riandise wa hela pitali ya hatu haizo ya mungu robo miezi mungu yasemeni inu jao ze materialis je zende homjini mtsamdu ya washi yesima umtsanga yezuma yeshirika ikawa reshilia na nawari washi hela pitali marjwani so wa parazansi wazin iliri pregarameza habari za hatu na ulinde semeni jao ilir jirandi sisi hazizo kuhanza hae robbal alamin aiso yonde nifeli ya mwando ya ukana haina mri ya subiria ya uhundra khair ri wane siwa tabu ri subiri karjawana karjade ya mru karjapwashe wa mru rizilwa ri subiri ya subiri ya ulinda khair mtama ya mungu kalati hali ya tawakali mungu yeti mtofu aiso harimaseme ni bani inshallah Amilo garjoni kiwa idosye hiyo na autorizasyo hiyo ilirende leye la pitali ya hatu au kasi irdarasa siti wandu wa siyasa siti sirkali, siti opposition si wandu wa urenda njema resendio wa tabi hao haizo yode nufeli ya mwando ya ukaisha Allah utaala harimansi uzitoni chashi yao garjoni wena ze materiali zende ilirjiralise la pitali ya hatu ikawa rilibi ya maturki watrase aruthi Ritoa mapesa ato mashashi. Wafanya yehazi. Neshirika rishilia nanilo. Na uwahe la pita lingilo tayari. Lilio moroni. Shawazilo. Aizo yende nivele ya mwadu. Mdoti ya jemu spesial. Nambie ya vili. Katonjarumwe dosye tre lour. Rejo wendile ya umahalari lio. Mdoti ya jemu spesial yao. Jemu spesial. Wambia alhamdulillah. Sisi rishibiri. Zemalira zitoa wazila
Rafanya zehazi zila rarenga malomo na magari na matrintijindini ya kauraze ipuwe minazi ilekeze ya umalimenji ratuwa bada milion de milion nyezi mungu tina zimshindao andi soremuli ya zenzia hizo alhamdulillahi tihaliyabu ngarjwandisa ila lapitali ya hatu riwahi tihaliyabu hanzahi robbala alami yonde ya mwando enufeli ya mwando ni mnike ili njo harimwa ze dwesie lur mwando njo harimwa ze dwesie tre lur. Les dossiers très très lourds. Rahale de gaze dossier très lourd on doni samihi wala yaso wajundrawo na mrogo mtiti ntijumdi waza wanwajundrawo lio si waruhusu wafanye majlisi ya hao wajoka uyafanya mfikiri mesende le 10 na mwezi unu mnu wa Oktobre si sati waruhusu wafanye majlisi ya hao yao au kawa neleza ya ukangwanzo wafanye hama Marseille shayo ti majlisi ya urenga mapesa wa wayehe ya jambilo ya liwa au kaizo dizo na kamhara watu jofanya majlis imapesa jambilo ya liwa shawo kwa tufanya majlis samandala ya wakomori ya na wanyungwa nzi hama papie na zindu shawo ngwa fanyao mkosanyiho ili wafanye hama Marseille inamna Marseille wa unjiliana ze mambru za hawa haja watowo ila msaada wa kutowa haina mwezi warenge mapesa yao wanuzisa rirenge ribahiza kontineri Marseille ngamba byabaki yabo ngarjoka nzari ya rumiyetse na ndongo zaatu amjo wa paramaudu wandu wa lope C14 na wani paremeso kanga sina urgence mapesa ranzori ya rumiye erdarasa hayo yabo rirenge yala rihulu kontineri rirumiya 7000 euro na kontineri ya satena rikubahiza ngaranzawo e kontineri sayiro tsihali yako ngejo wa suli komori inshallah taala abo uzali wa satena ze kontineri za hatu razibahiza ranzori saidi ezirewe futairula ngabona ziruza satena na magodoro na hizo isangi honziani tihale ya wangejo wa suli moroni nusoka isa ilawa yeneli wakati nzamba unu ngari wazao mifumo mili banu ibidi wa suli komori harimwansi honchashi banu abona mambi felicitasyo tena ya ukana wela kontiner za hatu ratie zindu ilirende rasaidi ye watabi hao wakundeze futairula deja yemeli isairoha yemeli sangi honziani ngendao harimwa mifumo miliba nuhwedao ngarilindao yemeli wa suili moroni ili rujo urengaze matreli izo rininke yezirewe hausaidia watujua wahenda aizo dokana walio lio waneleza ukakwatufa ya majilisi ya uyeha mapesa shangu atanganyao ze mamburu za hao nuwanroma hao hondo watata erdarasa wahirao uwanroma hao wahiro wana hao wende watanganyihe erdarasa watowe mna riali yao wakatungwa juni para mifundi wanuzise ukafundi risari tanganya mbendu fulani erifanyeje jenamna kuko Marseille wafanya wanguti wambie ukana ngarengeo yanu rirengeze kontineri ribahize mwerira libeneze kontineri mbabe ya baki gwayongwa uniongio yao wahuluna magodoro watiyari mweza kontineri gamba biyaba kilo yabo maudungu wa joni parabota asima nangasina hazira nzori fanyo yurisha erdarasa yende namna liyo waneleza rowana ume wananyasi mzejimba wananyasi kamali no wadunga upia waneleza wananyasi ye wazazaha tumana dia nano wasaya washindi waneleza ukanasika tufanya majili samandu wa komod shangarifanya uhama Marseille namna wa unjilia na bala wanro erdarasa watanga ili wafanye mbandongo ya maana haizo yende namna jufanya ili rijue batu rifanye mba jesti njema ya ufanya mbandongo njema bufundi aizo tati wa kubulia tati wa bulia tiwanika autorisation abasanga mjo harimwa ze dossier abanga mjo harimwa ze dossier ilinjo uzia bo wakati usauhisa tati wanika GM speciali wananyasi walolio ti waruhusu ili wafanye majlisi yao le 10 amfikiri le 10 jao za hele decision tina ukarwe majlisi yao hauka beshwa tijo wa hinike yao shanti na ujua njenike yao hauka nanti na ujua ntendenende Lyon rahane jatende nafanya mhabara Marseille na Paris. Lyon gani mwanzoni mtujo shangaya, gani mwanzoni Lyon ni watukufa na jitihadi, sha ye mzadze wa hekomori Marseille, ye mbaba wa hekomori Paris. Yabo walunga abo, nido wajomba, nido wananashwa hatu. Aizo kamjo unisami, sina ujua njarame majilisi ya hanyo, ya ukana ni waswili haraka fijo, ntende njarame majilisi ya Lyon, rahane jatende na rongo za walo Marseille na Paris. Hujuma chunga hujuu, mjuni samihi watukufu mjihundra wa Lyon,
ili njo harimwa e dossier très lourd ngamena dossier mbili ya basandraro dossier très lourd chatika utsahasama ho andu mjikondra wo ndio ya ukana mjwanza nike ya le 10 octobre na miti jo jua nike ya bekanga mwanzo kanga mwanzo tijowa nike ya si je veux ikanga mwanzo tijowa nike ya barama batisa chance na ujua nifanye fijo nike yabo rahane jatende na ndisa yemzadze wa Komore Marseille yembaba wa Komore Paris lazima ni stehi Marseille na Paris haina sio kuja lazima stendelwa ni Marseille na Paris Rans imi cha dunga hapo ngamjonji ya nyedo wa jomba shaye mzadze Marseille yembaba Paris watukufu owanisi ngwa juja wa tefijo si wanisi njaharaya nyinde mazimeji nyinde wanasho hatunisi nimu ni watukufu shaye mzadze Marseille yembaba Paris reka ya mwanza kamjanza mtsi heusi umtsi jonerve hanyi wandu mlio nisi na ren watukufu ngambezo nenzangu ili njo utimize zendongwa basa ngamjo harima ze dossier très lourd tina ure ngadaka zinja mjo ziyati ya levan dossier très lourd ngamina dossier nraru dossier nraru très important très lourd dossier ya mwando tika uomba dua yude dua na kaudomba miezi mga jeli rahane jare jeli Marseille na Paris ne jana nisase mihadhora yude dua na kaudomba Mwaja ineze problemu za Komori, za hema hakama, ni hadisi ya hema na mshuwa tuola ihise. Ile kaga mreja imarisai, watujoka mru hajani milia, halambio kaba nungu hilu wa mapesa. Hau, wanuye mahakama Komori nguwa huta hau. Yende duwa na kawomba mimi. Tiwombweze duwa hizo rangu maore. Nini mada na henda pia tiwombweze duwa hizo. Nyezi mungu kubalie duwa hiyo, heze ni utu zazae. Aukana na mshedwe selur, nyezi mungu wakubali. Heni wakati namba mwanzo nreje ifaratza na nisemi hadhara, mito rditizia. Tidoju zisi, kibaniza barindi. Niza jirindi. Ni uprepare msafara taba mreje imarisa imaudu. Pewa, wui, maudu. Na wala tiwamboduwa. Sende tiwambodu, mungu waja nakabuli edu. Yende ujue manakanza, na jane kabuli yoranzi, yende ujue. Ni upreparata tifangeze valizi tsamba mwendo reporo tenditizi ya tsamba nchukita. Yewa, huh? Ni upreparata zedongo zangu valizi tilekeza. Ata wakati muhule biye zedongo pia tsamba mwendo na renge voline ne paro marse. Mchoro nitizi, tsamba mchukenda raham raporta. Hai. Amwanzo ni wane mrumisha angu mchamba nzo uni wane. Mrumisha hajari kawadzimari tembea rejibi. Amwanzo nene mchoro nitamba mchukuja. Balo watoto mji. Yewa, balo watoto mji. Mrumshaba la Sumaya na Imrani Haja, mwono nyido ni mafoto bese. Sindongo kumpaka ni msufie. Ni mwono. Ni wana fundinge da ena Imrani. Ya mungo juu kangamidami na Imrani hapa mrumshenge vada. Yewa, wye ujuwe kai kangamidami na Imrani ya mafoto. Kwa wana wana kangamidami na mrumshi. Ika wano kangamidami na Sumaya. Kwa kena juu kiri Sumaya ni mwona echa. Kwa lazima nga mwono mama Sumaya wakati mwono. Na funyi wana za video, wanyi wane mafoto. Funditso langende na Sumaya, funditso langende na Imran. Haizo, njaka ujuweze asrar. Njaka ujuweze sekreza ki mungu zilo wari. Mito prepare tamba mundu tirbitizi, tamba nzwe. Nga wato fikiribe seka tujua huja, no, no. Mito mba mundu tirbitizi. Wakati mito prepare tamba mauda mwendo, tirbitamba nzowe wabani watoto mchi. Bala Sumaya hajari tabuha na mrudi mreje. Bala Imrani mchi, arda bala. Yewa na mchi. Subhanu mbala uzi. Alafuti ijati kawujuoka. Bala ila na ila duwa na womba mnyezi mgu haijibu ija kabule uti nazimshindao. Ili niti joleta batu bakisha na yuniminu itibasi. Tijati hunruka. Bala ila ila duwa na womba. Mgu haikubali. Allahu akbar. Inda ila duwa na iwomba. Ukamyezi mguja ili ya wakati njoka ureje ifaransa. Ihalisi ya jiri kumorila. Ihise nisi ulomba hindu. Ne mahakama ihise. Tiwombo eduwa iyo. Wala mgu haka unizia uka raha utende. Baba le duwa ila tikubali. Ni regle ze nongoza haho bumrumu hangu. Ika uhujitole ya mwelezo edini hangu. Na usomesa wanru. Na usaidia mayatima na mamaskini, makini raha,
wangun regulist ya soya hahora nzenge ureje. Allahu akbar. Nabala mtsu rinitzi njaba ni mana mtsu henda iti. Ikuja mtsu uja. Wakatoda kono unerve. Ikuja saba mtsu uja. Ikutuja zabari mtsu uja. Amtoja maudu. Wakatimu preparate mikoba. Sernitza mbaba mtsu uja. Sabia mtu mshikabali watoto mchi. Ikuja bango ujo. Ani mtsu wewe wazi. Ramtsu uja. Allahu akbar. Nisi mkumtuku futi na zimshika. Walada ila. Uka ngoendeso. Ngorumishi kwe dini yangu. Eza huwa hunga mjuzi lekeza. Allahu akbar. Yija juzi. Minja ka ujwa mba habari. Nsojati paro juzi direct. Ava rilibe mapesa. Serita baba hanga mreja ifara. Nsabai mapesa la liwa. Kapati mroja janimi la rima muha dhwara. Yajari tole zibuyu. Kaba nungo hilo mapesa. Kapati. Nyesi mkwari nikaze maliza halali. Silibie deni. Simambia nukanga mliwo, minga mnuniyo sodaka mtowe sodaka. Tipteni, wanguwa nde, hati zendrabo, we mwidi, uhibi, ne sodaka, badini nankalizi, badini jau, wanguwa nde. Saba mii minga mnuniyo sodaka, mapesa ya mtowa wa, tizamba. Wanguwa nde, shati amini mungu, titowe mapesa, tiprepara mwanzo nreja ifaranta, tirnita bansu kuchu. Oda honi, ibanure ndi utuwa uta baba ntucha mzio. Heni wakati na mbamo nzonje mito nitisha nje ide tamba ntucha. Mwendoa mahala hunroji. Yewa, botasimito juwa tamba mpashio. Tsenditi parasa msafara tende mahala hunroji. Bojio ni tamba mpashio. Tsenditi parasa zinroji tende mahala hunroji. Nabala wala mnyezi mungu mtuku futina zimishinda. Wala hakubale duwe hangu ili. Uka ngoromishiwe dini ngwe lezwe dini ngwe saibie masikine mayatima ujitoli ya 24-24. Edwa wani wambanga mwanzo ni huraha tirawe jaraje hula Faransa ureje imakin. Allahu akbar. Jalla jalalu l-mawla. Jalla jalalu l-mawla. Bane rasara liba. Juzi nito jati paru. Wafu eh. Bananru riparu aho. Hoku eho. Kuru supreme. Na hundo kuru supreme. De mahakama ya haju ya komori. Ya wando ya kuhambi ya mru kange prezida. Ya kamru afotiwa. Ya wazirongo piyazo fanyiwa, yonde wako handoka. Sebo, auti sebo. Ya wende mahakama ya hajuu ya komori. Ya wende ya hajuu ya komori. Kuru supreme. Hojumwa wakabati mahakama tena komori. Ya wakabati tena ujumwa. Ya wende wuka mahakama normali. Ija kurdapel, ija kuru supreme. Yonde ya mtisi. Tiparata mbilo, riparoho kuru supreme.